mwa kidogo akaambia dosi wacha hizo wacha hizo dosi dosi. Saa hizi hiyo ako Mirela FM. Unajua ukio mdomo isaidi. Saa hii nani ako Mirela FM? Si ni mwa kidogo. Ni mkubwa kwa huyu. Walienda Mirela mwa kidogo. Wacha acha uchinga. Mtuta hivi atakula mbara kinabii ndio wakulenio maisha. Panga na kuwa panga sikwambia maisha. Manchester City inaichua, Man U, Chelsea inachua. Hebu panga ya Man U. Man U na Chelsea. Na sasa. Napanga Man U na Chelsea. Man U na Chelsea. Sasa kupangie. Ngoja nikupange. Ya Man U. Goalkeeper ni David De Gea. Defender anaitwa Zergan. Kiungo cha kati anaitwa Antonio Valencia. Anaitwa Ndereera. Anaitwa Smalling. Anaitwa Baba Alex Sanchez. Anaitwa Pogu Pogba. Afande Kere Kere. Anaitwa Jesse Lingard. Anaitwa Fellaini. Anaitwa Romelu Lukaku. Wali wasabishwa mali. Chelsea sasa. Chelsea. No mano wale kwa Chelsea. Angalia hapa, angalia hapo niambie Chelsea sasa. Chelsea angalia hapa. Chelsea kwa TV bana utaonekana kwa TV. Goalkeeper Philip Courtois alijuu alienda Real Madrid na Mares yatoka Leicester akaenda Man City. Haya. Wewe ana ina pia Chelsea goalkeeper ni Caparero. Defender kule muite Rudiger. Kiungo cha kati muite Fabregas, muite Victor Moses, muite Aspilicueta Sisa, muite Varo Morata, muite Ngolo Kante, muite Drinkwater, muite William, muite Eden Hazard. Mwito ori facerudi. Thank you.